Aya. Mtoto. Mambo. Ni aje? Poa. Umekuwa mahali safi ni aje? Siku mingi. Wewe umepotelea wapi? Mimi nilienda Kole. Kore? Kutoka high school mimi hadi nashinda kwa uliendaga wapi wewe? Mimi niliishianga Kole. Uko Kore tau? Hapo tau. Unasomea course gani? Nafanya diploma plumbing. Plumbing? Hadi mademo wanafanya plumbing? Plumbing ni course ya sijui mifereji nini na nini maji. Kwa hivyo unaweza toa nini? Mafi ndani ya nyumba na mfereji uitoe nje kwa septic. Huwezi toa mafi na mfereji nje ndani ya nini? Uipeleke kwa septic. Wewe. Acha basi. Na saa juu niko na pipe na niko na pipe moja, hose pipe. Unaweza nini? Kuna venye unaweza i-connect hivyo ingie ndani mahali kwa shimo. Imwagage hapo. Hizo tufanyangi kama hizo. Nataka ni shimo hata. Describe aje. Si utoe nini? Si niko na pipe iende imwage mahali ndani. Bana wewe. Uko fiti lakini? Mimi niko poa. Alafu saa mpaka za wapi sasa? Mpaka za center hivyo nione vile kuko. Umeenda center? Maboy wa center wako na bahati. Si watashinda wakigeuka warai. Umekuwa mahali safi chito. Kombe uko smart. Na mimi kuna boy nataka kuona pale hivyo. Afisa ndo ni pige shughuli afu nirudi hivyo. Sasa nimeenjoy kukuona warai. Hata mimi. Huwezi taka namba yangu hadi sio nikuwekea namba yangu. Wrong time kutoka ni chat na kademu. Ngali. Sasa mimi ni yule kijana sasa huwa sikufi moyo. Mimi hadi nikupigia siku ya kwanza ukatae story zangu na kuchat nazidisha. Uko online? Online. Okay, unajua sana natumia simu ya nini ya sister yangu. Ananikaziaga lakini nitajitahidi. Nasikia kuna simu za room. Umesave nani by the way? Umesave hapo kijana mali safi. Sasa unajiita mali safi. Kijana mali safi. Nikujipea morale. Tutaongea. Sasa nime nice kuona. Pia mimi. Hizo haga zimeweza. Baadaye. Bye. Please subscribe to our YouTube channel Kinara wa Mistari. Thank you.